Ni mara nyingine mtazamaji wangu na ukaribisha tuweze kuyatatua matatizo yetu kwa njia ya Kikristo. Na mimi na kusaidia kutatua haya matatizo ni mchungaji Duncan Nyamamba kutoka nchi ya India ambaye tunapiga kambi hapa mji wa Mumbai kwa kutatua matatizo kwa njia ya Kikristo. Tupate kuomba ndipo tupate kwanza. Jina lako litukuswe, Mungu muumba wa mbingu na nchi. Tuko na matatizo mengi ambayo tunataka yapate kutatuliwa. Na tunapoyatatua tuomba kwamba jina lako litukuzwe katika Kristo aliye mama na mkombozi wetu. Amen. Mtazamaji wangu, katika juma nzima tumepiga kambi katika hili kanisa la Konkan Fale katika mji wa Mumbai tunapolitatua swala kuu la matatizo. Na kwa kutatua matatizo tunapata kwamba kuna wakati mwingine matatizo yetu yanaweza kuwauzisha watu wengine. Matatizo ambayo tuko nayo yanatoka kwetu sisi na yanawauzisha watu wa sehemu ya pili ama mahali kwingine ili waingie wapate kutusaidia kuyatatua matatizo. Najua hata wewe kuna wakati mmoja ambapo umefika mahali ambapo umekumbwa na matatizo fulani na kwa kukumbwa na hayo matatizo hivyo ukahitaji msaada. Kwa kuhitaji msaada hivyo unahitaji watu waingie wakuje wakusaidie kuwaza jinsi ya kutoka katika matatizo hayo. Na kwa njia hiyo, Mungu ameweka wale watu wa sehemu ingine, ili waaje, wanapokuja hivyo, wakusaidie, waleta uwepesi wa akili, ili tuweze kuyatatua matatizo ambao tuko nayo. Hivyo, kuna wakati shida zako zinapowauzisha wale watu wengine, ama watu wa sehemu ya pili. Na tunaangalia katika jinsi ya kutatua matatizo yetu, si kwa njia ya elimu yetu, si kwa njia za akili zetu, si kwa njia ya mambo ambayo tunaweza kuyafanya, si kwa njia ya pesa, si kwa njia ya mali ambayo tuko nayo, bali kwa njia moja, kwa neno takatifu la Mungu ambalo tumewekewa wazi ili liweze kutusaidia kuyatatua matatizo yetu. Hivyo moja kwa moja tunaenda na kuangalia jinsi ya kutatua matatizo yetu kwa njia ya neno la Mungu ambalo linatumulikia kutuonyesha Yesu Kristo ambaye alitoka mbinguni akaja hapa duniani. Na tunaangalia fungu la kwanza, tunaona kitabu cha Danieli 5 fungu lake la 11 inasema, huko mtu katika ufalme wako ambaye ana roho ya miungu mtakatifu ndani yake, wakati wa baba yako mtu huyo alionekana kuwa na ufahamu, akili na hekima kama ile ya miungu, mfalme Nebukadnezar baba yako, yaani nasema mfalme baba yako, alimweka kuwa mkuu wa waganga, washihiri, wanajimu na wauguzi. Na huyu ni nani? Huyu ni Danieli. Hapa tunaona mtu anaitwa Belshazzar. Belshazzar anafika katika mahali fulani ambapo ufalme wake unaonekana kuwa umechanganyikiwa. Na hapa tunaona mama yake akimwambia kwamba kuna wakati baba yako alikuwa na mtu fulani ambaye alikuwa anamsaidia kutatua matatizo. Na huyu mtu lazima itabidi tumuite akuja apate kututatulia matatizo. Kumbuka neno kuu ambalo tunaliangalia ni wakati ambapo matatizo yako yanawauzisha watu wengine. Na hapa tunaona kwamba Danieli amnaitwa ili kwa maana alikuwa ameonekana kwamba akona roho za miungu ndani yake apate kutatua matatizo. Hapa Danieli anakuja na anatatua tatizo. Na hapa tatizo ambalo analitatua ni lile ambalo lilikuwa limemsumbua mfalme huyu Belshazzar. Na Nebukadnezar ambaye ni baba ya Belshazzar alikuwa bado anamtumia Danieli kwa kutatua matatizo. Neno la Mungu linatuambia mtu huyu Danieli ambaye mfalme alimuita Belshazzar alionekana kuwa na akili nyepesi. Tunapomtegemea Mungu matatizo yetu yanakuwa rahisi. Tunapomtegemea Mungu kila kitu chetu kinakuwa kitu rahisi, maana Kristo anatupa wepesi wa akili. Mambo yetu yanakuwa mepesi. Anatuwekea wazi ili jina lake lipate kutukuka katika maisha yetu.
ili watu wanapotuangalia wasituone kama watu wa kawaida tu, watuone kama watu ambao tuko na matumaini katika haya maisha. Hivyo Danieli akachukuliwa kwa mahali pale ambapo kwa makazi ya kifalme, akaweza kutatua matatizo ambayo yaliyokuwa pale. Na ndipo Danieli, Danieli 2:17, ndipo Danieli akarudi nyumbani kwake, akawaeleza rafiki zake Hanania, Mishaeli na Asalia jambo hilo. Hapa sasa amepewa kazi ya kutatua ndoto ambayo mfalme alikuwa ameota. Na kwa kutatua hii ndoto, akajiona kwamba yeye mwenyewe hawezi, hivyo naye amepewa tatizo ama kazi ya kufanya. Akaenda akawahuzisha ndugu zake wapate kumuombea. Je, we mtazamaji wangu, mbona unakaa na matatizo yako we mwenyewe, hauwezi kuyapatia watu wa sehemu ya pili waweze kukusaidia kutatua? Je, mbona ufe na mzongo na majojo ya akili kwa kutokupatia watu wengine wakusaidie kufikiria ndio mambo yawe rahisi? Hakika tunapokuwa na mambo kama ya kifamilia, kunapokuwa na mambo ya kupanga kama ni harusi, lazima uweze ukafanya peke yako. Lazima uwauzishe watu wengine muweze kufanya kazi pamoja na wao. Lakini kuna mtu ambaye anasema mimi ni kila kitu, naweza kufanya kila jambo. So anaingia, anaanza kufanya hili, anaanza kufanya lile, anaanza kufanya hivi na hivi. Na mwisho hayo mambo yote yanakosa. Tunaambiwa kwamba Danieli akishajua siri kwamba ataenda awaambie ndugu zake wapate kuomba. Anapoomba na wao wanamsaidia kuomba ili matatizo yake yaweze kusuluhishwa. Na alifanya hayo. Aliwasi waombe rehema kutoka kwa Mungu wa mbinguni kuhusu siri hii, ili yeye na rafiki zake wasije wakauawa pamoja na wenye hekima wale wa Babeli. Hivyo kulikuwa sasa na mambo ambayo kitu ambacho kilikuwa kimepitishwa kwamba kama hii ndoto haitawekwa wazi kwa mfalme, wenye hekima wote wangeuawa. Na hivyo Danieli na wale marafiki zake wangeuawa kwa kukosa kutafsiri hii ndoto. Na Mungu wa mbinguni, ambaye ni Mungu yule anawasikiza waja wake, ambaye kamwe hawezi akaacha waja wake, akafungua siri, akaiweka wazi, na akasema kwamba Danieli, we enda pale uweze kulitukuza neno langu, na mimi Mungu ambaye naweka falme, ambaye nazisimamisha, nitaweza kuinuliwa katika maisha ya Belshazzar ambaye ni mfalme pale. Na Danieli hapa tunaona alienda akawasi wale ndugu zake waombe rehema kwamba mambo yao yaweze kuwekwa wazi. Mtazamaji wangu, kitabu cha Yakobo 1:5 inatuambia hivi: kama mtu yeyote miongoni mwenu amepungukiwa na hekima, na amuombe Mungu, yeye awapaye watu wote kwa ukarimu, wala hana kinyongo, naye atapewa. Hivyo kama we mwenyewe unahitaji uwe na hekima katika haya maisha, mbona usimuombe Mungu? Unahitaji uweze kuwa mwerefu yua kutatua matatizo yote ya hapa duniani, inabidi umuombe Mungu. Na hivyo Danieli alikuwa ameshujua siri kwamba hekima ambayo ninahitaji kwa kutatua matatizo ya mfalme ni kwa kuomba. Akaenda kwa marafiki zake wakapata kuomba. Je, mbona sisi tunajifanya kila kitu? Niko na matatizo, nitayapiga kifyangu. Niko na matatizo, niko na pesa kwa akaunti. Niko na matatizo, niko na watoto wangu ambao wako ng'ambo. Niko na matatizo, mimi niko na vitu zangu, niko na shamba, niko na manyumba, niko na hivi na hivi. Matatizo suluhu yake ni kuomba Mungu. Wakati matatizo yanakuja, huzisha watu wengine. Kama we ni Mkristo, endea wale watu ambao watu wako na roho, mpate kuomba, na kwa kuomba matatizo yenu yataweza kuisha. Mbona tunasumbuka? Mbona tuwe tunasumbuka? Kama mtu yeyote miongoni mwenu
amepungukiwa na hekima, na amuombe Mungu. Naye Mungu atakupa waziwazi lolote ambalo unalihitaji. Mathayo 20:13 inasema yule mwenye shamba. Hapa sasa kuna mtu ambaye alikuwa na shamba. Huyu mtu mwenye alikuwa na shamba akawaajiri watu. Kuna watu wale walikuja saa ya asubuhi, akawaajiri wakaingia kasini, wakaagana kwamba baada ya siku kuisha utanipa ngapi? Dinari moja. Watu wengine wakaja katika saa ya tatu, akawapatia kazi, akawaambia baada ya kazi kuisha nitakupatia dinari moja. Na baada ya hao watu kwenda, wengine wakaingia, wakafanya kazi, saa ya kama ya saba ikaingia, wengine wakaajiriwa, wakaambiwa kwamba kazi utafanya nitakupatia dinari moja. Wengine wakaingia saa ya tisa, dinari ikawa ni ile ile watapewa. Hata wengine wakaingia saa ya 12 ambayo ingekuwa inamaliza siku, wakaambiwa kwamba dinari nitakupatia ni ngapi? Moja. Na hapo hapo ndipo sasa ikafika wakati wa kulipwa. Wale watu ambao waliambiwa kwamba wote waliambiwa ni dinari moja. Yule mmoja akaona mwingine amefanya kazi kwa saa moja, amepewa dinari moja. Nami nimefanya kazi kwa masaa 10, nimepewa dinari moja. Akasema hapana. Na kwa kusema hivyo, akataka apate kupewa nyingi kwa sababu amefanya. Lakini mwajiri akamwambia, sisi tulikuwa tumeelewana dinari moja, ndio. Nami nimekupa kulingana na vile tulikuwa tumeagana. Mbona basi umegeuka? Shika kilicho chako, chukua ujira wako na uende. Mimi nimeamua kumpa huyu mtu aliyeajiriwa mwisho kama nilivyompa wewe. Hivyo nimekupa vile tulivyoagana. Hata nikuulize wewe mtazamaji wangu, kulikuwa na makosa? Mlikuwa mmepatana katika maagano? Na kitabu cha Waefilipi 4:19 inasema, naye Mungu wangu atawajaza nyinyi na kila mnachohitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Je, tunapokutana na matatizo mengi hapa duniani, tumepata siri kwamba ni kuwauzisha wale watu ambao ni wakarimu, watu wako na Roho Mtakatifu, ili tupate kuomba pamoja nao matatizo yetu yapate kuisha. Tumesonga hatua nyingine, tumepata kwamba Mungu peke yake ndiye suluhu la matatizo ambayo tuko nayo. Na kitabu cha Waefilipi kinatuambia kwamba naye Mungu wangu atawajaza nyinyi na kila mnachokihitaji. Je, wewe unahitaji nini katika haya maisha? Mungu wa mbinguni atakujazia kwa neema zake na kwa rehema zake, ili usiweze kupungukiwa hata kidogo. Maana Mungu hajakuongoza umbali wote afike hapa kuacha tu uanguke. Amekuleta ili apate kukuweka mahali pazuri, ili upate nafasi nzuri ya kumuomba na kulitukuza jina lake. Mungu huyu ambaye ametuahidi kwamba atasimama pamoja nasi, hakika atasimama pamoja nasi kutoka sasa mpaka mwisho. Mpenzi mtazamaji, Mungu ni mwaminifu. Kama amesema atafanya, hakika atafanya, na kamwe hataweza kutuacha kwa giza. Na hivyo amini hili neno kwamba yeye ni mwaminifu, na mambo yake ni amini, na yeye ni amina, atasimama pamoja nasi mpaka siku ya mwisho. Matatizo yetu yanapokuja, tumwangalie yeye ambaye ni mwanzilishi na atakayemaliza safari yetu ya imani. Bwana akubariki. Tuombe. Baba yetu, tunasema ni asante. Neno lako tumeliweka wazi. Tusaidie kufanya maamuzi bora katika Kristo aliye mwana mkombozi wetu. Amen.